Ge, ni hisia ya aina gani? Mimi sijui, na mimi siwezi sema uongo. Kama ya ujana jana. Ama ile hisia ambayo mtu anahisi kutaka kutapika. That's the question you're asking. What is that? Crazy dance. Kama sifahamu. Kun dance. Ungenge. Huo na umanya kweli. Ni hisia sira. Watapeli wanaotapeli watu. Ni kitu ya watu maungano wengi wamekaa wakasanyika. Genge la majambasi. Nafikiria ni hisia ya huruma. Wakati unapofutafuna ama kukula kitu yoyote ambayo unasikia ya kwamba meno ina hisia fulani ambayo sio ya kawaida. Ni kama kufa gani? Naona ni kama hali ya kugeuka. Ugege ni njaa na hisia ya huzuni. Ugege ni tashwishi ya kupainisha maneno. Lakini kuna mmoja amepata bakari. Kabisa ameitoa vizuri sana. Mm. Ama kwa kweli ugege ni hisia anayohisi mdomoni au kwenye meno mtu baada ya kula kitu ambacho ni kangaichi. Mm-hmm. Yaani chenye ugwadu ugwadu. Kitu kangaichi ni kile hakijaiva vizuri. Kwa mfano kama tunda embe. Mm. Umekula embe ambalo sio bivu, sio bichi. Liko hapo katikati. Kwa hivyo baadaye unasikia kama ganzi kwenye meno. Ile ganzi ndio ugege. Aha. Lakini ikiwa ni uchafu kwenye meno unaitwa ugaga. Aha. Na munene kuna hili neno gilibu. Mtu akikugilibu amekufanyia nini? Nitatoa mfano hai kwenye taarifa ambazo tumekuwa tukizifuatilia. Kuna wanafunzi na wazazi ambao wamesema kuna watu wamewagilibu, wamewadanganya, wamewahadaa. Wametumia ujanja na kuchukua hela ambazo zilifaa kulipwa wakasome na wakazitumia kwa mambo mbadala. Kwa hivyo mtu akikupumbaza na kwa sababu anaona ni kama wewe akili yako haijafika mahali ambapo wanahitajika. Kwa hivyo kwa sababu anakuwa mjinga anatumia ujanja kukuhadaa. Aha. Kumshawishi. Unaweza kumshawishi mtu atoke kwenye hoja fulani aje kwako. Mm-hmm. Ili arudi kwa upande wako basi umemgharibu. Aha. Hebu sasa basi tuingie katika sehemu yetu ya nipe nikupe na munene. Tuko na Angela. Angela ujambo? Si jambo. Una miaka mingapi? Nina miaka 13. Hai. Karibu sana kwenye Longa Longa, munene huyu hapa atakwambia yale maneno ambayo mtakuwa mnapokezana hii leo. Sawa. Aya, najua mmefunzwa tashbihi nyingi shuleni, sio? Ndivyo. Kwa mfano, nasema hiki kitu ni kitamu kama asali, sio? Yeah. Na mashirima na sauti nzuri kama? Ninga. Sija kupata. Kitu kitamu kama sukari, bakari ana hasira kama za mkizi, mashirima na sauti tamu kama? Asa. Haya, twende. Mtu anabidii kama? Ako anabidii kama? Mchwa. Mimi ni mzito kama? Nanga. Kifaru. Kama? Kifaru. Kama kifaru. Mimi nitakushtaki kwa polisi. Na mashirima ni mwepesi kama? Samahani, ipa tujafunza bado. Kama unyoya. Mambo rahisi. Na ndikwambia hiyo ni ngumu. Lakini wanafunzi tutaendelea nao kwa sababu haya ni mambo ya kawaida. Aha, bila shaka. Asira kama. Aha. Basi mpaka wiki ijayo. Asante sana Angela kwa kushiriki nipe nikupe. Hebu sasa tumpatie